mnalia mpaka mnalala, mnalia mpaka mnashindwa kula, mnalia mpaka mnachanganyikiwa, mnalia mpaka mnaishiwa nguvu kwa kuondokewa na kipenzi chenu na ndugu yenu. Lakini hakika yule mwenzenu aliyeondoka, Mtume anasema sehemu tatu yeye huwa analia zaidi. Mtume anasema sehemu tatu ni ngumu zaidi kwa maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja sehemu hizo. Sema sehemu ya kwanza, wakati wana msaula. Ukisha kufa, hizo nguo zako sio zako tena. Lazima wakuondoe, lazima wakusaule. Na kama ulifia kwenye kitanda chako kile cha sita kwa sita, kwenye godoro la Dodoma, uliwekewa shuka nzuri, uliwekewa feni nzuri, maskini, baibui leo linatolewa, linawekwa juu ya msumari. Kilemba kinatolewa, gagulo, kila kitu, unabaki wewe kama ulivyozaliwa. Alafu watu wanakugeuza wapendavyo, kama maandazi yanavyogeuzwa katika bakuli na mafuta. Shingo huku, mguu huku, mnyanyueni huku, msogezeni huku, shingo mwekeni hivi, mlazeni upande huu. Sehemu ile Mtume anasema ni ngumu zaidi kwa maiti. Maiti huwa analia sana, analia, anaita, "E Allah! E Allah! E Allah! Iko wapi thamani yangu? Uko wapi utu wangu? Uko wapi?" Leo kwenye chumba changu ambacho nilikuwa nikilala mimi na mume wangu, alikuwa aingii mtu yoyote ila kwa idhini yangu. Hata wanangu niliowazaa walikuwa waingii, ila lazima wagonge hodi na niwaambie ingia. Nisipowaingia hawaingii. Hata kama mlango uko wazi, hawana ruhusa ya kuingia. Leo watu wameingia, tena wameingia si mmoja. Wameingia zaidi ya mmoja, wameingia mpaka chumbani, wakaja kunitoa kwenye kitanda ambacho mimi nilikuwa nikijisiri na kulalia na mume wangu. Wakanitoa masikini, wakanilaza kwenye kitanda kingine cha kamba. Kitanda hicho hakina usafi, hakina mto, hakina godoro. Kitanda hicho, wallahi, lau ningepewa mimi wakati wa uhai wangu, hata jikoni nisingeweka. Kitanda kimeisha, kamba zake zimechakaa, kamba zinaanza kukatika. Leo watu wamenilaza na wananigeuza wapendavyo, kama maandazi yanavyogeuzwa katika bakuli la mafuta. Shingo huku, mguu huku, mnyanyueni huku. Basi Mtume anasema sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi, ni sehemu ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ya pili ambayo maiti analia sana ni wakati jeneza linaelekea kaburini, wakati wanaume wananyanyua jeneza kupeleka kaburini. Mtume akasema sehemu hiyo ni ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ngumu. Sehemu ngumu. Sehemu ngumu. Kama ni baba, kama ni baba, jeneza limewekwa kwenye mabega. Watu wanaondoka kuelekea kaburini. Mtoto mdogo, yule mwanao wa mwisho, anakuja. Wakati huo jeneza lile limewekwa kwenye mabega, limeondoka kaburini. Mwanamke amejitahidi, akasimama dirishani, akafungua pazia kuchungulia nje, kujua na kushuhudia kinachotokea na kinachoendelea. Akaliona jeneza la mumewe linaelekea kaburini. Mwanamke analia, nisema, mme wangu, ndio hurudi tena leo? Hiyo ndio safari? Mapenzi yako yako wapi? Yako wapi mapenzi yako? Nimekuzoea na kuhitaji, unaniachia watoto. Safari inayokwenda ni nzito, safari hiyo arudi mtu. Nyumba inayokwenda ni nyumba ambayo ina mlango wa kuingilia tu, mume wangu. Nyumba hiyo hawaingii watu, nyumba hiyo mlango ni mmoja tu, wanaoingia hawatoki. Na wewe leo unakuelewa katika nyumba hiyo, nitakuona wapi mume wangu wewe? Nitakujulia wapi hali yako? Mume wangu, unaniachia watoto hawa bado wadogo, nitaishije mimi? Mwanamke analia, machozi yanamiminika. Wakati huo mtoto mdogo kuliko wote anakuja sasa, amekaa miguuni, anashika miguu yako, anakwambia, mama, yuko wapi baba? Baba yuko wapi leo? Mama, hebu nitajie babangu alipo. Nimeshazoea asubuhi nikiamka lazima nimuone babangu. Hakika leo nimetoka,
nimetoka nje kumwangalia simuona. Nimekwenda pale kwenye kahawa pale wanapochezaga pale wanapokaaga simuona baba. Basi nikarudi nikakuta watu wamejaa darasani. Wakati narejea darasani wenzangu wakaniita wakaniambia njoo tucheze, tukae pamoja. Wamekaa na baba zao. Nikamwambia niachie tafadhalini, mimi namtafuta baba yangu sijamuona. Toka nimeamka sijamuona baba yangu. Sasa hakuna mwingine wa kunionyesha baba yangu ila ndiye mama yangu. Sasa nakuumiza mama. Nitalie. Yuko wapi baba yangu leo? Yuko wapi baba? Mama analia, kisha namwambia mwanangu nyamaza. Nyamaza. Mwanangu ametufika. Wewe hauna baba tena. Babako amekwisha kufa. Babako ndio huyo sasa hivi anapelekwa kaburini. Wewe sasa ni yatima mwanangu. Wewe sasa ni yatima. Na mimi mama yako ni mjane. Hivi baada ya eda kwa nusura yake Mungu, labda kama nitapata mume mwingine atakuja kunioa, utakuja kuishi na baba mwingine. Sijui hayo maisha yatakuwaje mwanangu. Mwanangu tuko katika wakati mgumu, nyamaza, unaniliza, unaniumiza. Yule sio baba yako tena. Yule ni maiti. Baba yako yule ameshatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba yako hayupo tena mwanangu, nyamaza. Mama anampiga kwenye mgongo mwanawe, kisha anamwambia nyamaza tafadhali, nyamaza. Sasa sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi, anaita ya Allah. Hey Allah, hey Allah. Iko wapi thamani yangu? Uko wapi utu wangu? Leo mnanipeleka wapi leo? Mnanipeleka katika nyumba ambayo haina jirani, haina godoro, haina mto, haina feni. Nyumba hiyo amali yako nzuri ndio godoro lako. Amali yako nzuri ndio feni yako. Amali yako nzuri ndio kufanikiwa kwako. Na mimi sina amali nzuri leo. Huko ninakoelekea nitakuwa mgeni wa nani leo? Basi Mtume akasema sehemu hiyo ni ngumu zaidi kwa maiti. Sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo maiti analia zaidi, wakati sasa anaingizwa ndani ya kaburi. Unaliona jene kaburi. Umelazwa chali, unalitazama kaburi. Ah, unasema maskini ndio kituo cha mwisho, hapa tena ndio basi. Nikipelekwa pale tena ndio basi tena. Na hao ndugu zangu baada ya muda wananiacha, wanaondoka. Unalitazama jeneza kwa kuwa umelazwa chali. Eh jeneza, eh. Eh jeneza. Wewe ndio uliobakia mwenzangu. Wewe ndio wakunisaidia. Jeneza tafadhali usiniache. Jeneza, eh. Nisogeze basi mimi mpaka pale tu. Nisindikize. Jeneza linakwambia hapa na mimi ndio mwisho wangu. Kule ni wewe na Mola wako. Basi Mtume anasema sehemu hiyo maiti huwa analia zaidi. Tumsalie Mtume Muhammad. Umekwisha kufa. Umekwisha kufa. Umekwisha kufa. Watoto wako sasa wamekuwa yatima. Watoto wako wamekuwa yatima. Watoto wako wamekuwa yatima. Bahati mbaya tulionayo kina mama, tumewasahau kuwafanyia wema watoto.